Naam, bana mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone, video, lakini pia na masuala pia ya kamera. Lakini katika siku ya leo ninaenda kuzungumzia katika upande wa drone, na kitu ambacho nakizungumzia leo ni tofauti ya DJI Mini 2 na DJI Mini 3 Pro. Sasa hizi ni drone ambazo zimetoka kwa kufatana kwa katika series ya mini series. Tunapozungumzia mini series tunazungumzia drone ambazo zipo chini ya uzito wa gram 250. Kwa sasa kwa nchi nyingi drone yako ikiwa katika huu uzito, manake inakuwa considered kama toy drone, manake hautakiwi kufuata mlolongo mrefu kwa ajili ya kufanya registration ya drone yako. Kwa sasa nitaenda kutoa tofauti ya Mini 2 pamoja na Mini 3 ili sasa wewe uweze kuamua kwamba je, inafaa Mini 3 kuinunua. Unaweza kuwa labda na Mavic Air tu, unaweza kuwa na Mavic Air, unaweza kuwa na Mini ya kwanza, unaweza kuwa na Mini ya pili kama hii. Sasa nitaenda kukupa zile features za Mini 3 Pro nikilinganisha na hii, alafu sasa hizo zitakusaidia wewe kuweza kuamua kwamba je, ni drone ambayo inafaa kwa ajili ya kuinunua au maybe unaweza kuwa unahitaji drone nyingine. Mini 3 Pro imetoka mwaka jana na imetoka ikiwa na features ambazo ni nyingi sana na inakuwa considered kama, yani kwa sasa hivi ni ndo the best mini drone. Yani ni ndo drone ambayo ni best katika drone zote ambazo zipo na uzito chini ya gram 250. Kwa sababu sio DJI peke yao ambao wametengeneza mini drone, Hapsani wana mini zao, lakini pia Autel pia wametengeneza mini zao, lakini sasa hata hao DJI wenyewe DJI wao wenyewe wameshatengeneza mini kadhaa. Kuna mini ya kwanza, kuna mini ya pili, lakini pia hizi zenyewe hizi mini ya kwanza na mini ya pili kuna standard edition zake ambazo wamezitengeneza, ambazo zinakuwa zinapatikana katika zikiwa na feature chache lakini pia zikiwa na uwezo mkubwa. Kwa sasa mimi nitaenda tu kufocus kwenye tofauti kati ya Mini 3 Pro pamoja na Mini 2. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakizungumzia ni ile distance ambayo ina cover. Yani tunapozungumzia transmission distance, maana yake ni kwamba ni ule umbali ambao drone inaweza ikafika lakini bado ikawa na uwezo wa kuleta live feed kwenye either kwenye remote control au kwenye simu. Yani si tunaelewana, kwa sababu mfano Mini 3 Pro inakuja na monitor yake kabisa pale. Kwa maana yake uhitaji kutumia nini? Kutumia simu. Lakini kwa Mini 2 tunatumia RCN1 ambayo lazima tutumie na nini? Tutumie na simu. Kwa sasa Mini 2 yenyewe transmission distance ni kilomita 10, lakini pia Mini 3 Pro yenyewe inakuwa na advantage kwa sababu inatumia OcuSync 3. Kwa maana yake inaweza ikafanya coverage ya kilomita 12, lakini sio kilomita 12 tu, yenyewe inakuwa na advantage moja kwa sababu inakuwa inaleta live feed ya 1080. Kwa maana yake kama unatumia simu yako kwenye remote utakuwa unaona image ya 1080 pale kwenye remote, ukiachana na ile ambayo ina capture kwenye micro SD card. Lakini kwa Mini 2 yenyewe ulikuwa unapata live feed yenye resolution ya 720. Kwa maana yake Mini 3 Pro inakuwa na advantage ya kwamba ina cover distance kubwa, ile transmission distance, lakini pia ukiwa unapata full HD ile live feed ile ambayo picha ambayo unakuwa unaiona wakati unafanya capturing, kabla hujaja sasa kuchukua zile faili zako zilizokuepo kwenye micro SD card. Kwa sasa hiyo ni strengths mojawapo ya Mini 3 Pro ukilinganisha na Mini 2. Factor ya pili ni obstacle avoidance, maana yake kwamba ule uwezo wa kugonga kitu. Kwa Kiswahili sijui kama naweza nikatumia maneno gani, lakini Mini 2 hata ukiendesha kulenga ukuta nini inagonga ukuta, ukiendesha kwenda kugonga mtu inagonga mtu. Lakini Mini 3 Pro ina obstacle avoidance, kwa maana ya kwamba kama itakutana na kitu chochote inaangalia umbali fulani na inapiga breki, kwa maana yake haitaendelea tena kwenda kukigonga. Kwa hiyo mfano kama unaendesha drone, mfano ukamlenga mtu, ikikaribia umbali fulani inasimama yenyewe. Kwa hiyo utaseti unataka isimame au ibypass. Kwa hiyo sasa, lakini concept ni kwamba yenyewe ina obstacle avoidance, na hizo obstacle avoidance zipo tatu, kwa maana ya kwamba huko chini, lakini mbele pamoja na nyuma. Kuna drone ambazo wanaitaga ni omnidirectional. Hizo ni zenyewe ambazo zenyewe inakuwa na obstacle
avoidance sehemu yote. Kwa mfano Mini 3 Pro ukiendesha kiubavu ubavu kwenda ukutani inaenda inagonga ukuta, au kwenye mti inaenda inagonga mti. Lakini kama ni kwenda mbele au kurudi nyuma hivi, mfano ukarudisha backward hivi afi kukutana na obstacle, itasimama. Kwa sasa hiyo ni advantage mojawapo ya Mini 3 Pro. Hicho ni kitu cha muhimu kwa sababu beginner wengi wao wana clash, kwa sababu unaweza kawa unafanya unachukua footage ya kurudi nyuma, umevuta joystick, drone inarudi nyuma, kumbe nyuma yako labda kuna kitu, maybe kuna mti, unashangaa tu drone imecrash, au kuna muda wewe unaendesha unakutana kuna sehemu kuna mnala labda, sasa wewe unapiga shot ya drone inarudi nyuma hivi, kwa maana yake wewe huwezi kaona kilichopo nyuma. Kwa sasa kama ina obstacle avoidance, maana yake inakuwa imekusaidia usicrash. Hiyo ni factor nyingine ya pili. Kwa Mini 2 haina obstacle avoidance, lakini Mini 3 Pro ina obstacle avoidance. Lakini kitu kingine ni uwezo wa kukaa na chaji. Hii Mini 2 yenyewe ina uwezo wa kukaa na chaji. Kwa ile ambao wameadvertise kiwandani ni dakika 30, lakini practically nimeona inaishia dakika kama 25 26 hapo, mpaka betri moja inakuwa imekata chaji. Lakini Mini 3 Pro inakuja katika ile ambao wameadvertise kitandani, ile flight time ni dakika 34. Kwa maana yake hapo ukija sasa practical ukajaribu, inafika mpaka kwenye dakika 30 29 hapo. Kwa hiyo ni mojawapo ya advantage ya Mini 3 Pro. Lakini pia Mini 3 Pro wametengeneza katika betri za aina mbili. Kuna betri ile ya kawaida, lakini kuna betri ambayo yenyewe ni plus. Kwa maana ya kwamba inakuofa kitu zaidi. Hiyo betri ya plus yenyewe inakuwa na bei kubwa kidogo, lakini inakuwa na uwezo ukana na charge dakika 47. Kwa maana yake sasa kama wewe labda unaenda kuchukua image maybe katika kisiwa, katika maji, kwa unahitaji charge iwepo ya kutosha, kwa sababu mfano unarusha drone kutoka huku mpaka kwenye kisiwa fulani, unataka kupiga image. Kwa hiyo charge ikikatikia pale katikati, maana yake unakuwa umeshapoteza drone. Kwa sasa Mini 3 Pro inakupa hiyo advantage, inatoka na betri mbili. Japo ukiweka ile betri ambayo ni plus, uzito unavuka ile gramu 250, lakini bado inakusaidia wewe kucapture footage kwa muda mrefu zaidi, au inakuwezesha kupeleka drone mbali, lakini unakuwa na uhakika kwamba drone yako itarudi ikiwa safe. Kwa hiyo ni factor nyingine au ni difference. Kwa hii hapa Mini 2 inakuwa betri yake kidogo inachukua muda mfupi ukilinganisha na Mini 3 Pro. Lakini factor nyingine sasa ni kwa upande wa kamera. Sasa tunazungumzia zaidi tunaangalia tutaangalia kamera, lakini pia na quality ya footage ambayo inachukua. Mini 2 kamera yake ina sensor ya 1/2/3, lakini kwa Mini 3 Pro yenyewe ni 1/1.3, kwa maana ya kwamba sensor ya Mini 3 Pro ni kubwa kidogo. Unajua tunapozungumzia ukubwa wa sensor unaweza usielewe, lakini advantage zake ni kwamba sensor kubwa maana yake inaweza ikawa inakusanya mwanga mwingi ukilinganisha na sensor ndogo. Kwa maana yake Mini 3 Pro unaweza capture footage katika mazingira ambayo yana low light na bado footage ikawa clear, yani ikawa haina zile chenga au grains. Lakini hii katika mazingira ambayo yana mwanga mdogo itakubidi upandishe sana ISO, na ukishapandisha sana ISO matokeo yake ile footage yako inaweza ikawa non usable, kwa sababu itakuwa na grain nyingi au zile chenga zitakuwa nyingi. Kwa sasa Mini 3 Pro inakuja na sensor kubwa, lakini sensor kubwa pia inasaidia kucapture detail nyingi. Kwa maana yake video au picha ambayo inapigwa na Mini 3 Pro inakuwa na quality kubwa ukilinganisha na ile ambayo inapigwa na Mini 2. Lakini pia hapo kwenye capability ya kucapture, hii hapa kwenye upande wa video ilikuwa ina capture video yenye maximum bitrate ya 100 MB per second, lakini Mini 3 Pro ina capture footage yenye maximum bitrate ya 150 MB per second. Kwa maana unaweza kaangalia ile bitrate inakuwa inaongeza quality. Kwa hiyo ukishoot katika bitrate kubwa, maana yake una expect kuwa na footage ambayo ina quality kubwa, lakini ukishoot katika bitrate ndogo una expect pia kwamba kuwa na footage ambayo ina quality kidogo. Lakini kitu kingine pia ambacho ni advantage kwa Mini 3 Pro ni kwamba Mini 3 Pro yenyewe ina shoot normal, yani kwamba image profile ambayo ni ya kawaida,
lakini pia inaweza ikashuti D-scene like ambayo inashuti inakuwa kama semi flat, haipo kama logi lakini inakuwa ni katikati yake, kwa maana ya kwamba inakusaidia kwenye post production, lakini pia inaweza ikacapture higher dynamic range. Kwa mfano umecapture sehemu labda jua linazama, maana yake una expect kwamba unakuwa na zile light rays ambazo zinatoka kwenye jua moja kwa moja ambazo zinakuwa ni very harsh, lakini kuna mazingira ambayo mwanga wake umepoa. Kwa sasa kuzibalance hizi zote hizi lazima capture higher dynamic range. Sasa Mini 3 Pro inakuwa na hii advantage, lakini Mini 2 inachukua tu normal footage. Sasa inakunyima ile flexibility ya kufanya kwenye post production. Kwa sasa Mini 2 inafaa kidogo sana kwenye shughuli commercial, lakini Mini 3 Pro inafaa kuitumia kwenye shughuli commercial. Mavic Air 2 ina sensor ya moja, ina sensor ya 1/2. Kwa maana yake sensor ya Mini 3 Pro ni kubwa kuliko sensor ya Mavic Air 2. Japo Mavic Air 2 pia ina shoot D-scene like, lakini Mini 3 Pro sensor yake ni kubwa, kwa maana yake inakuwa na advantage. Sasa tofauti nyingine pia ya Mini 3 Pro pamoja na Mini 2 ni kwamba Mini 3 Pro yenyewe inaweza ikashuti vertical image, kwa maana ya kwamba kamera yake inaweza ikalotate na ikashuti video ikiwa wima hivi, wakati Mini 2 yenyewe kama unataka video ya wima itabidi ushuti tu 4K lakini uje ukati, kwa maana yake unakuwa umesharuzi kiwango kikubwa cha detail kutokea kwenye kwenye footage. Kwa hiyo yenyewe ina gimbal ambayo inaweza ikatilt ikasimama hivi, kwa maana yake una capture footage ambayo ni vertical moja kwa moja ambayo ikiwa wima, kwa maana yake unapata ni full 4K full quality, lakini Mini 3 kwa Mini 2 uweze kupata hicho kitu. Kwa hiyo sasa hizo ni baadhi ya differences za Mini 3 Pro pamoja na Mini 2. Sasa kwa mtu ambao unataka labda ulikuwa unawaza kwamba ni drone gani unaweza kununua kati ya hizi mbili, kama budget yako inatosha unanunua Mini 3 Pro, kwa sababu ni drone ambayo ni ndogo, weight tu kama hii, lakini bado ni nzuri sana. Hizo factor kama obstacle avoidance, lakini pia ile capability ya kuchukua video ni nzuri. Lakini pia kuna kitu kingine kwenye swala la kupiga picha, kwa sababu kuna wengine wananunua drone kwa ajili ya kufanyia shooting ya video, lakini pia wengine kwa ajili ya kupiga picha. Lakini kwa upande wa picha pia ina advantage. Hii ina megapixel 12. Megapixel huwa zinamata sana kwenye swala la picha ukitofautisha na video, kwa sababu video ya 4K mara nyingi inatosha tu na megapixel kama 8.3. Kwa sasa hizi zingine zinabaki kuwa kama extra. Kwa sasa swala la megapixel linamata sana kwa upande wa picha. Sasa Mini 2 ina megapixel 12, lakini Mini 3 Pro ina megapixel 48 na inaweza ikashuti JPEG, DNG pamoja na low. Kwa sasa ukishuti low alafu megapixel 48, maana yake unakuwa na flexibility kubwa ya kuweza kucrop ile footage yako au ile image yako na bado ikawa na quality kubwa, kwa sababu ina megapixel nyingi. Lakini hii ina megapixel 12. Kwa unaweza kaona kwamba Mini 3 Pro ni drone ambayo ni ndogo lakini ni very capable. Kwa upande wa kucapture image na stability na vitu kama hivyo inaizidi Mavic Air 2. Mavic Air 2 yenyewe ni kubwa, ina gramu zaidi ya 250. Kwa manake na drone ikiwa nzito, manake pia inakuwa na uwezo mkubwa wa kuresist upepo. Lakini ukiangalia Mini 3 Pro ni drone ambayo ni ndogo lakini bado ikawa inaweza kukuofa vitu vingi. Lakini kitu kingine, Mini 3 Pro yenyewe inakuja na remote yake, au remote ambayo ipo pamoja na monitor pale. Kwa maana yake tena utakiwi tena kuhangaika siku download DJI Fly app kwenye simu yako, maana kuna watu wengine pia hawana simu ambazo zina support hiyo DJI Fly app. Lakini ukiwa na ile remote moja kwa moja inakuja na monitor yake, ukiwa una shoot juani, hiyo monitor inakuwa ni very bright kiasi kwamba unaweza kuwa unaona image hata kama una shoot kwenye jua kali. Kwa hiyo ni advantage. Kwa Tanzania hapa, masela wa Tanzania wanaiuza katika range ya 2,207,000 kwa package ya remote, drone pamoja na betri moja. Kwa combo ni wewe sasa unaweza kaulizia kama unahitaji betri za ziada, lakini kwa ile remote control ambayo ina monitor pamoja na drone pamoja na betri moja unaipata kwa 2,207,000 mpaka 2,208,000 hapo. Kwa sasa ni drone ambayo ni nzuri sana katika mini drone zote. Cha kwanza ni ndogo, inaweza ikafiti hata
kwenye kabegi kadogo tu, unaweza kaiweka, au unaweza kaiweka hata kwenye koti. Kwa hiyo maana yake yani inafiti popote. Tofauti na drone zingine kama Mavic Air 2 au pamoja na Mavic Air 2, lakini yenyewe inawafaa sasa watu wa namna gani? Yenyewe inafaa kwa watu ambao ni beginner, lakini pia watu ambao sasa wapo semi professional, kwa sababu yenyewe ina uwezo pia wa kupata kitu ambacho unaweza kukitumia professionally, labda kwenye music video, lakini pia unaweza ikafaa kwa matumizi tu ya kawaida yale ya maybe for fun, kama unapenda kuendesha tu drone kama mimi. Kwa hiyo ni drone ambayo inafaa sana. Nadhani vitu vingi ambavyo vinahusiana na hizi drone mbili nimeshavikava. Kwa hiyo ni wewe sasa kuamua kwamba unanunua drone gani. Karibu sana katika channel ya Teknohama. Leo kama una swali lolote ambalo linahusiana na drone yoyote, basi unaweza kaandika tu comment yako hapo, na mimi nikisoma nitaifanyia kazi. Kwa hiyo karibu katika video nyingine. Kwa majina naitwa Mr. RJ. Tukutane katika video nyingine.